Naam mtazamaji wa Clan TV Online, karibu katika dondoo za Sports Season. Mimi ni Kione Hamisi Mauruku na leo tupo na kijana Mtanzania aliyepata scholarship nchini Uganda kutokana na mchezo wa basketball. Huyu hapa ameongea na Clan TV Online. Elimu burudani. Kwa jina naitwa Faraji Salum Juma. Nakulia Tandale. Mpaka leo bado nipo Tandale naishi na wazazi. Tokea katika klabu ya vijana, basketball klabu, ipo Zanaki, maeneo ya Upanga. Na nachezea timu ya Jackets ambayo ni team C ya vijana basketball club. Kwa jinsi nilipopata scholarship ya kutoka hapa kwenda Uganda kwenda kusoma, ni juhudi zangu mwenyewe kwanza, vile nilivyokuwa najituma mazoezini. Wadhamini wamekuja wameniona wakanichukua, na sio mimi tu bali tupo wengi kidogo, ila na mimi ni miongoni mwa hao watu. Nipo, nimeenda tangu mwaka jana mpaka leo bado nipo. Kule mwaka jana nilipotoka hapa nilifikia kuna shule fulani inaitwa Mbogo Mixed Secondary School, ni shule ya mchanganyiko. Baadaye kuna shule pia ikaja ikaniona kwa sababu performance yangu kwenye ndani ya mchezo na hata darasani, pia wakaamua kunichukua. Kwa sasa hivi nipo kuna shule fulani inaitwa St. Julian High School, ipo Gayaza, Kampala. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru makocha zangu kwa kunifundisha kikapu tangu nafika. Pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa kunigia support mpaka leo hii. Nataka nifike mbali zaidi, kachezee matimu ya Europe huko mbele, America. Na kizuri zaidi, bado ni mdogo, naweza nikafanya hicho kitu nikafanikiwa mbali zaidi. Yani hizo ndo ndoto zangu, kuja kuchezea timu kubwa zaidi hapa duniani. Kikweli wachezaji ni wengi na kila mchezaji ni mzuri, ila kiukweli yani mimi role model wangu katika NBA, na kuna jamaa mmoja anatokea kwenye timu ya Boston Celtics anaitwa Kyle Irving. Napenda yule jamaa kwa sababu ana dribble, anaingia, ana penetrate, haangalii huyu jamaa ana urefu wa kiasi gani wala nini. Na ni urefu wake ni kama mimi tu. Kwa hiyo yule jamaa ndo amenimotivate mimi kumpenda na kucheza kikapu zaidi. Nataka niwe kama yeye, nifike mbali zaidi yani. Mimi bwana, ushauri wangu kwanza, nikianzia katika viongozi wa basketball hapa nchini Tanzania, penda wa motivate vijana, watoe vijana mtaani waje wacheze basketball ili malengo yao yaende zaidi. Na hata nikija kwa upande wa serikali pia, wasiangalie mchezo mmoja tu, kuna michezo mingi tu. Ukiacha mpira jamani, basketball, tennis, nini, yote inahitaji wadhamini na inabidi support kutoka kwenu. Hayo ndio ushauri wangu.